Sara from Team Shanita Kutesa, Nantege Kute Kute. I hear Chikumi from different countries. Okay, Chimuri Chino, but you say she found 1 million. Chimuri Chino. Mulongo Pau. Kankwa Njulire, Diamond Roses Limited. Kampuni yakakasiddwa government okufunira gwe mu Uganda emirimu egyesigika mu Dubai, Abu Dhabi, Qatar ne Saudi Arabia. Oyagala bwa weita, kuzimba, kulongosa, bwa security guard, genda kati ku Diamond Roses Limited, Emperere, opposite ne Doctor's Clinic, kubiva muntu yo house. Oba tukubire ku simu, eja 0755-28-89-9, oba 0709-89-89, oba 0789-90-39. Since our yesterdays are one and our tomorrows are never promised, today we want Bagambio, your special day, here is our wish for you, dear.
era luzungu. Dear Longabire Sarah, when you're lonely, we wish you love. When you're down, we wish you joy. When you're troubled, we wish you peace. When things are complicated, we wish you simple beauty. When things are chaotic, we wish you inner silence. When things look empty, we wish you hope. Words are powerless to express our gratitude, but we love you so much and wish you happy birthday from Team Shanita Kutesa Kute Kute Nantege. Bagamba shifa fe mu just love abatukana ku ngamba no bimutera ku mulyango wa Star TV na bisanga mu just love ko tin kute kute they you inspire them so much matam kitegera. So, katani kwa kuandule vida wa minabani nambie, shifa. Eno gomesi ya mami wa mlongo. Gomesi elio, merike mgendera, coach, tambala, watu jijam. Kwa nambie no ya mami wa mlongo wa vidi. Okay, metron. Nema mba mlongo ayambala. Ayambala 38. Mnumo fiti ingi. Beba sinumo. Beba 38. Okay. Enobaga. Batongere vidala. Enobaga. Neuwe ya gaichu sekala. Kastafu kote kamu yekale. Bag, handbag. Yes. Kankwa Njulire, Diamond Roses Limited, company ekakasiddwa government, okufunira gwe mu Uganda emirimu egyesigika mu Dubai, Abu Dhabi, Qatar ne Saudi Arabia. Oyagala bwa waiter, kuzimba, kulongosa, bwa security guard, genda kati ku Diamond Roses Limited, Emperere, opposite ne Doctor's Clinic, kubiva mtu yo house. Obatu kubide kusimo, ejaziro musanvu tanu emo, biri munana, mukage emo, munana muenda, obaziro musanvu ziro muenda, muenda mukaga, munana muenda, munana mukaga, obaziro musanvu munana muenda, muende emo, satu ziro, satu muenda. Shanita, no, that is it. Starting from that one, I'm sure. What does the book is a little bit of a job? I am the national level, which is a good job. That's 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 a bangambye nishifa bya nabye tumuwa iza na babu yuna. Na hivi gambo ya febe mna. Giba gambye to you mlongo babi ni Sarah. This is the best month of the year. Do you know why? No. Because it is someone's magical death today. Do you know whose?
Okay, Ragambia, it's a person who we love from the bottom of our hearts. Our dear, it's you. We wish you a very happy birthday from Team Shanita Ptesa and Tegeko Tekuti. Okay, to a young day. Much.
Tola manti nzize, katumalu watavali hati ni wangamba katishifate mwosoka yo Kanate fe timu ya fe, mutufu na rejuna mwishikola ngati The love is too much, si chila vangamba kwa Yasiri, oche unya Se unya matope, se unya sukari, se unya chintu Na chinene unyo mtumo guogomu nda Chetu kache nsingo kwa unya Nawe chiba, mba sagala choge na kwenye kwa chintu wa mataizinga Chiba chincha ankaranya Mbaka abantu wano wasalira una gamba ntula okola kino ne kino ne kino ne kino ngakikolera omuntu gwataina gwayita atali muganda we atali ki networking obudde bwe na taking sente kuba biri mu sente mukama yasinga okumanya naye afuna omukisa nsaba ngutwale nyinawo mikwano gyange bwe tukolera kooti y'amaka omufumbi omulungi Gwawana, gwolabi demele ku dining. Sawa mkisa manager wa Style FM, Charles Van Kasensua. Mwaba lukubela manager mulungi, watu inza kufumba nga wafumbira, siwa lungi. Sawa kweba zewa kwa zwa nande wengkola na bohu wa Style FM, mwaba lengyo, mwaba lidejala. Contribution ni amagezi, chona mbio mchateka mkoti ya maka. Then nesemba yo. Na mtu mida timu wajita koti ya makate tutude. Good enough, weli wano. Simanyo wangu wa sempo mweli. Nsaba eje, tujira weko. Michael Bala. Bado banana. Jira kwa wakula njumbea mkulu afande, Ruben Mpima. Chivira kwa. Wakama wafe, awatuara, awatu yamba enyo, program ku TV, kwa tia maka, program ya kwa YouTube. Ate, netuza kumana, wabela kuzikamera, bali basatu. Tu ina wabaita Isaac, tangu nila ya senda mkwe. Yemwami yoyo. Tu ina wabaita chone senda uya, sinila wa wano. Then nasemba ya wamita Mikel. Ya kisa waka mirele dikwa so mtu oje na yu kwa kate recordinga. Oje wano. Hapanda nateka. Kati mkama wange wabata kwa gala wali kugeti tuita huu. Nebaza mkama wange, ilanga ya MD wa UBC, ya mkama managing director wa UBC, Mwami Agaba, W, zemkumia W, kwa hivyo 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 kw